Habari, karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Technician Room kwa maana ya Tero TV. Leo tutajifunza namna gani ya kutumia digital multimeter. Na kabla ya kuanza na kutumia digital multimeter, nikukumbushe usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa mwanzo kupata kazi zetu kila ambapo tunazituma. Vile vile usiache kulike na kushare kwa wengine. Karibu sana. Jambo la kwanza, kabla hatujaanza kuiwasha itabidi tuweke waya zetu hizi, ambazo waya zenyewe zinakuwa zipo mbili. Kuna waya mweusi na upo waya rangi nyekundu. Kwa hiyo tutachukua waya mwekundu, tutaweka katika symbol ya V ama ohmsi, na tutachukua waya mweusi tutaweka katika com. Baada kumaliza kufanya hivyo, waya zetu zitakuwa tayari zimekaa katika sehemu zake husika. Hatua ya pili ambayo tutatakiwa kuifanya hapo ni kuswitch on ama ni kuiwasha switch yako ya button hii ambayo itakuwa imeandikwa power. Tayari mita yetu imesha waka. Na hatua inayofuata ni kuweka sehemu ambayo utahitaji kuitumia. Kwa hiyo digital multimeter yetu ina sehemu nyingi, itategemea na matumizi gani unayotaka kutumia.